Nam, anayetrend mitandaoni sasa hivi ni Chongin the Kalenjin comedian ambaye aliaga takriban siku tano ambazo zimepita kutokana na ajali mbaya katika kaunti ya Bomet. Aliweza kuaga papo hapo na alikuwa miongoni mwa watu 11 ambao waliaga. Na sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba huyu comedian anatrend sana mitandaoni, kwani wengi wameweza kujitokeza na kuonyesha nyumba yake ambayo inajengwa eneo lake la nyumbani, na wengi wamekuwa kijiuliza, je, kwa zaidi ya miaka 20 ambayo amekuepo kwenye game alikuwa akifanya nini na hela ambazo alikuwa akipata? Ikumbuke kwamba video za Chongin zilikuwa zikienda viral sana katika miaka zake za comedy, na wengi walihisi kwamba alikuwa akitengeneza pesa mingi sana kupitia comedy yake. Ila wengi wameweza kushangazwa baada ya kuona nyumba aliyokuwa akiishi Chongin, wengi wakisema kwamba huenda hakutumia pesa zake vizuri. Ila kuna vyanzo fulani ambavyo vinasema kwamba Chongin aliweza kunyanyaswa na management yake, na pesa ambazo alikuwa akiingiza kupitia comedy yake, management yake ilikuwa inazisanya na kumpa kiasi kidogo zaidi. Je, unahisi kwamba nani anapaswa kulaumiwa hapa? Ebu drop maoni yako na kumbuka kusubscribe ili kupokea taarifa pindi tunavyozi upload. Au sio?